SIAMINI. Gaba, licha ya haya yote yaliyotokea, mimi bado nakupenda, nakujali, pia nakuthamini. Na nathibitisha hilo ndio maana na ujauzito wako. Pia hata wewe mtoto ambaye yuko kwa bibi yake, nipo tayari kumlea kama mamake mzazi. Naomba mimi na wewe tujenge familia iliyo bora. Hata kiumbe kilichopo tumboni kipate malezi bora kutoka kwa baba na mama. Wachidi, niambie Dimondi. Hivyo unajua bibi mkubwa toka amfushe mjomba, maisha kwetu yamekuwa ni magumu sana. Unajua umezungumza sana la ukweli na pointi. Lakini ni je, wewe na mimi tutafanya kazi gani zingine tofauti na hiyo? Maana unajua kabisa hatuwezi kulima. Hasa mimi hapa siwezi kuajiliwa na mtu kazi yoyote ile ambayo haina masilahi. Kazi zetu ndio hivyo za usiku. Lakini blaza, unaona hii kazi tungeiacha tu. Tufanye kazi nyingine. Au unaonaje? Utaweza kuajiliwa kwa dei wako usambaze mchanga na nini, ujenge, utaweza wewe? Na roho yako ya kike hiyo. Hem niambie. Unataka kazi gani tufanye? Kuna kazi nyingi. Unajisikiaje au unafikiria nini kukaa na yule bibi kizee? Hivi yule mwanamke ndio unaona anayekufaa kwenye maisha yako? Lakini dada, umekosa mwanamke mwingine ambaye ni size yako. Unaenda kuchukua yule mwanamke mzee na kuzidi umri kiasi hicho. Yule ndio ananiweka hapa mjini. Sasa mimi nitapata wapi hela kwenda kutumia huko nini? Anakuweka mjini. Hii. Hivi wewe zinakutosha wewe? Na wanaume wako huo. Unategemea kulelewa na mwanamke. Sasa mimi hela natoa wapi? Sasa ukatoe wapi? Wewe si mwanaume wewe? Sasa wewe dada, uga nakuja kule gengeni na kuomba nipe hata shilingi buku hapo, buku mbili, nipate ya malesi ya unipi. Sasa mimi hela ngatoa wapi sasa? Yani, yule mzee nikienda pale ananipa hela naye utaka. Sasa wewe si mwanaume? Eh? Hata hivi. Si mwanaume kabisa mwenye nguvu na unatafuta hela. Mimi naanzaje kukupa hela hali yako wewe ni mwanaume na ndiye kaka yangu kwenye hii familia. Na tupo wawili tu, hamna mwingine. Kuna kazi unaweza kusukuma troli. Unaweza kama hii muda huu, muda wa kushatua tufali umefika, unaweza ukapiga hiyo kazi. Kazi ni nyingi, si ndio? Hii kazi unayofanya ni hatari sana kwa maisha yetu. Hasa pale tutakaposhikwa na wananchi wenye hasira kali au mapolisi. Mimi nakuona wewe brother wewe, sura yako piskali hiyo, mrembo tu kule unaishi. Kuna masela kule wanaanza kuimba amekuja mke wetu brother. Na anavyokujua upeni unapenda sana vigodoro. Utaenda kulala kwenye godoro cha nyampara mshu yake brother, ninakwambia watakula. Dimoni nitakupiga makofi sasa hivi. Sio kwamba brother, kwani nikuambia ukweli? Ninakwambia ukweli. Yaani mimi unaweza kuzungumzia swala langu ya sura, sijui sura ya kike nywele zimelala na dogo, sikia nikwambie. Mimi ni kaka yako. Unapofanya mazungumzo na mimi jua unaongea na nani, sawa? Usikurupuke kipumbavu. Mimi nimeshasema hii kazi sibadilishi. Sawa? Kama utaona kwamba wewe una mawazo mengine ya kufanya kazi, unaweza kuajiliwa, fanya. Ila mimi sitaki. Taendelea kukaba tu mimi na maisha yangu. Halafu unaniambia ninakuja kuomba hela, unipi hela? Sikupi hela. Mimi ndio nikutafutia hela wewe. Zinakutosha wewe? Aya, ngoja nikamuulize kama nakubali mimi kuachana naye fresh. Kumbe wewe mpuzi eh? Ukamuulize yeye. Siku umepata majanga yoyote, nani atakusaidia? Yule mzee atakujua? Wewe unaongea pole pole. Unaongea kwa sauti hadi majirani wajue kama inatembeaga na mzee. Kuna siri gani hapa? Ya kusema nipunguze kelele. Sasa unakuja unaongea kwa sauti. Hayo ni maisha yako. Na ndio maisha uliyoyachagua. Kitakachokupata, kitakachokukuta. Mimi simo na usinihusishe. Nenda kwa huyo mzee wako. Ah, nimekuelewa bana. Nenda kaendelee na kazi zako. Tafuta hela. Wewe ni mwanaume. Usikaekae hapo tu kibwengi. Sasa uende. Mzee unatoka naye wewe? Si natoka naye mimi. Mama, nimekuita hapa. Lakini pia samahani kwa yale yalotokea. Mimi na Rebeka mama tumekaa chini, tumezungumza, tumeona ni bora tuishi pamoja ili tulee ujauzito. Na wewe mama ndiye wa kuweza kutupatia baraka.
Kwa tunahitaji baraka zako mama. Umenihuzunisha sana kupanganisha wanawake. Wanawake wanakuja hapa kwangu kama mvua. Yaani nimefanya aibu mno. Hata jamii. Hapa nimekuelewa. Uishi na huyu mwanamke huyu. Kwanza mwanamke anakupenda lakini wewe ulikuwa hivi. Wanawake wanaletwa wengi mara huyu wengine hata hawaeleweki. Bora hata yule mwenye mtoto. Hmm? Lakini sasa mimi huyu mtoto mwanamke kaa naye. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna kukwazana, kuna kufanyaje lakini ni kuvumiliana. Mkae mlee mimba, zaliwe mtoto, tuishi naye vizuri huyu mwanamke kaa naye. Rebeka mwanangu. Abe mama. Karibu kwenye familia yangu. Asante mama, nimekaribia. Tatizo lolote lile likijitokeza, uniambie mimi, hata kama umekumbana na mume wako, mimi ndo tamuuliza. Sio kwamba kwenda kwa majirani kutangaza maasili kufanyaje, hamna. Watu wanje wasaidii. Mimi nimekusikia na nakuahidi ya kwamba tutatendea haki, nikiwa na shida nitakuja unisaidie, maana wewe ndo mamangu. Sina mama mwingine zaidi yako. Na baraka zote ulizozitoa, Mungu akubariki. Karibu. Oh, sister. Dada. Subiri mdogo wangu kidogo, nakutafuta muda. Ela. Safi, mambo vipi? Safi, kwema kaka. Uko poa? Niko poa, za kwako? Salama, tunaitwa Chidi, uko nani? Oh, naitwa Suzi. Mba Suzi. Ndio, niambie. Oh, Suzi, napendeza sana. Asante. Umeelekea wapi sasa hivi? Hapa nilekea nyumbani. Oh. Mm. Sasa, sasa Suzi? Ndio. Niko na mazungumzo kidogo na wewe hivi. Mimi bwana, nitaka kuvutiwa na wewe. Sema kama zungumze ya mida hii, najua una haraka sana, uwezo kanielewa. Wewe na mimi mkubwa jamani. Hapana, umri ni namba tu, sawa. Wewe umri wako sio kwamba ni mkubwa sana. Wewe bado mbichi. Sema nini? Nipate namba yako ya simu baadaye tutawasiliana. Ah, okay, sawa. Namba tu haina shida basi. Okay. Sasa. Mama! Leta kwetu. Kulia, shuka chini basi. Shuka chini, kulia. Farm sister, Joe. Trust. Do it. Tembea. Niko basi tembea. Eh, mwaga moto. Tembea. Wani. What seven one arm. Hebu isha. Uone kama jua ni. Wewe, hebu nenda nyumbani. Sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Sasa wewe jua lote. Kila siku ona, saa 6 unalala tu kitanda cha mume wangu. Alifariki aliviacha kitanda changu. Wewe sana sita ngoja. Yaani kila siku tuli ninalala. Kila siku naomba sha. Hebu chukua shadi zako uende. Sitaki nenda. Unasubiri sikia. Hivi unasubiri nini? Bado 2000 basi yasi. 2000 kila siku nakupa 2000. Kila siku nakupa 2000. Bado tu naomba hela. Wewe si mpenzi wangu. Wewe haujui kama umeshanikosanisha na mwanangu. Ni bado 2000 ndio. Hamna za 2000, chukua mzigo wako. Wewe vipi Nenda. Nisubiri nini? Sitaki. Kama nikukuchapa tu, nimekuchapa vya kutosha. Sasa Dura, naomba uniambie ukweli. Vitu vyangu viko wapi? Namaanisha pochi na simu yangu. Viko wapi Dura? Madam, mimi sijachukua. Haya, niambie nani amechukua? Na wakati ni wewe ulivichukua jana. Na vihitaji sasa hivi. Madam, sio mimi. Ni wewe, nimekutana na wewe jana jioni ukiwa na rafiki yako. Mkanikaba, ukachukua pochi yangu na simu yangu. Sasa navitaka Dura. Madam, mimi nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nimeagizwa kazi na mama. Kuna kazi ndio kwa naifanya nyumbani. Mimi sikutembea jana mama. Ajabu hii. Kwa nini nilikutana mzimu, si ndio? Kaniwa, mimi sijachukua. Unapozidi kukataa unanipandisha hasira ujue. Please madam, may I get? Getting. Put there your excess books. Sophia,
Unapafahamu kwao Dura? Ndiyo. Naomba uende ukanetee mzazi wake. Sawa. Siamini. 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 Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujari mwenzio kakusariti. Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujari mwenzio kakusariti. Siamini. Kwa nini umefanya hivi? Na mimi nilikuamini. Sili zangu nikakupa wewe. Siamini. Iko wapi ahadi ile ulisema utusariti? Leo hii umenisariti. Siamini. Mama huyu analia na watoto wake, wameshindika na shule hawataki kwenda. Ni umri mdogo lakini ni majambazi. Siamini. Mama Maua kamfukuza Maua, Maua naye amejinywesha na sumu. Shida imebaki kwa kumbuka na mamake. Mama Bombonya alalewa kilabuni, Gaba naye leo amekamatika. Mama yake anataka mjukuu, bila kujali anapakarisha wara wake. Mwengine mimba, mwengine ana mtoto. Dula naye amekamatika shule, kachapo fimbo hada nataka kuzima. Kosa solake kosa ni la nduguye. Mimi siamini. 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 Siamini.